wote ni wa Kenya. Jana kuna makosa yalifanyika. Na mimi mwenyewe wakati nilisikia kwamba ndege ya Prime Minister wetu wa zamani imelingwa kule kwa msee Kibora, nilichukua nafasi yangu nikapigia Juliet Mohamed, nikapigia Raila Odinga na nikapigia Babu Owino. Kando na sisi kushindana kisiasa, kando na sisi kushindana kisiasa, mimi naamini kwa amani na mimi naamini kwa sera. Hawa vijana wenye walifanya hiyo kitendo, kwanza sisi tukiwa jamii ya Kalenjin huwa hatufiki hiyo kiwango. Nataka niseme hapa ya kwamba makosa imefanyika, tunaomba msamaha mzee wetu Raila Odinga na wote wenye walikuwa pale, kwa sababu hatutaki kuwa wajinga ya kufuata tabia ya nyumba ingine ama tabia ya kuingine. Nataka niseme hapa ya kwamba makosa imepatikana, tusamee, tutacheck, tutatake that responsibility. Tunajua kuna vijana hata wameshikwa, na hiyo ndio barabara. Hatutaki malumbano, hatutaki mtu yeyote mwenye akifikiria kushindwa ama akifikiria na akili kidogo anafanya mambo yenye yanatupatia sana. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi mmoja wa hapa, tumetangaza ya kwamba hakuna mtu yeyote atahama ama atafikiria kuhama ama atafikiria kuna kitu yote inasafanyika. Mambo yenye yalifanyika jana ni ya watu wachache, akili kidogo, na watu wenye wafikiri vizuri. Mimi nataka nishukuru niseme sisi tukiwa viongozi wa hapa tumeomba msamaha bila msaa. Hiyo ilikuwa makosa, tutusamee na tutarekebisha. Tukiwa kule Kisumu tumelingwa na wanivu wengine kama wale. Na nataka niambie Wakenya, kila mtu ako na uhuru ya kufanya siasa pembe zote za Kenya. Nataka niambia Raila Odinga, rudi endelee kufanya mkutano, na hata ukitaka mimi nitakupatia watu na tukupigia makofi na useme sana sana. Naomba msamaha. Una kana maona akamenya mwanguti akamenya kiuguro kura ana niliyale akamenya kwas chia na tubu na siyale chia na tubu na wawariwa mwuri chigura